the Word of God becomes a light for our path. You and I are called to extend a smile, to extend a work of mercy. Toka makao makuu ya runinga Captain eneo la Karen kwenye jimbo kuu la Nairobi, tumsifu Yesu Kristo na ujambo popote pale ulipo, na tumai ubuheri wa afya mpendwa wa mtazamaji wa runinga Captain. Hapa tumejisatiti kukuletea makala ya Uvumbuzi wa Wiki, ambapo tunaangazia ujumbe kutoka viongozi tofauti tofauti, lakini kwanza tupate vidokezo. Kiu ya Yesu ni kiu ya ukweli, ila sio ya kimwili tu, afunza Baba Mtakatifu Francisco. Askofu Mkuu Morris Muhatia akashifu vikali uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu mahusiano wa jinsia moja. God created us male and female with a purpose. Baada ya safari ya malezi ya miaka mingi, jimbo Katoliki la Kakamega lapata watumishi wapya. Hospitali ya Krista Mariane kwenye jimbo la Kisii inayomilikiwa na masista wa shirika la Franciscan Sisters of St. Joseph yaongeza huduma za matibabu. Viongozi wa dini washauri upinzani kumkumbatia mazungumzo na mbinu zingine za amani ili kutatua matatizo yanayokumba Wakenya. Vijana waomba ajira ili waepukane na kutumiwa vibaya na wanasiasa. Karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Arbe Bonaya. Taarifa yetu yaanzia Vatican. Dominika iliyopita tarehe 22 Machi, Baba Mtakatifu Francisco aliongoza sala Malaika wa Bwana kwa maujaji na waumini waliofika katika uwanja Mtakatifu Petro mjini Vatican. Baba Mtakatifu kwenye tafakari yake alijikita katika maneno ya Yesu kwa mwanamke Msamaria, nipe maji ya kunywa. Baba Mtakatifu alisema tukio hilo la Yesu linatuonyesha kiu na kuchoka kwa Yesu. Alisema kiu ya Yesu kiukweli haikuwa ya kimwili tu, kwa sababu inadhihirisha kiu ya kuu ya maisha yetu, na hasa kiu ya upendo wetu. Kiu ya Yesu inajitokeza katika hatima ya mateso juu ya msalaba. Hapo kabla ya Yesu kufa atasema nina kiu. Baba Mtakatifu aidha alisema kuwa Bwana alipokutana na mwanamke Msamaria alizungumza juu ya maji ya uzima yatokanayo na Roho Mtakatifu. Kutoka katika msalaba yanabubujika kutoka ubavuni mwake uliochomwa na mkuki kutoka damu na maji. Yesu mwenye kiu ya upendo anatuponyesha kiu, na alifanya hivyo kwa sababu ya kukutana na kutuahidi maji ya uzima ambayo hutupatia uzima wa milele. Alieleza kuwa kuna mantiki ya pili kulingana na maneno hayo, sio tu Yesu kuomba Msamaria maji, lakini ni wito ambao mara nyingi ni wa ukimya, ambao kila siku unatugeukia na kutuomba kutunza kiu za wengine. Nipe maji ya kunywa inatuambia kuwa ni watu wangapi katika familia yetu, katika nafasi ya kazi na mahali pengine tunapokuwa, ambao wana kiu ya kupata ukaribu, umakini na kusikilizwa. Alieleza kuwa mwenye kiu ya neno la Mungu ana haja ya kupata katika kanisa kile kijito cha kuweza kunywea. Baba Mtakatifu alihitimisha homilia yake kwa kuwataka Wakristo kuiga mfano wa mwanamke Msamaria aliyeacha mtungi wake katika kisima na kuwaita watu katika kijiji kuona Yesu Kristo. Pia aliwarai Wakristo wasifikirie kujitosheleza wenyewe, badala yake kwa furaha na upendo na kukutana na Bwana wanaweza kuwaondolea kiu wengi. Vatican, turejee kwetu nyumbani kutoka jimbo kuu la Kisumu. Jumapili ya 3 ya Kwaresima, Askofu Mkuu Morris Muhatia aliongoza misa takatifu na kutoa sakramenti ya kipaimara kwenye parokia ya Mtakatifu Bonifacio eneo la Arroyo. Even if the constitution allowed it, still God does not allow it. Mwashamu Muhatia alianza mahubiri yake kwa kutoa mfano wa jinsi watu walivyomnungunikia Musa, wakishangaa mbona aliwatoa Misri na kuwaongoza kwenye nyika bila maji. Alisema manunguniko hayo yalisukumwa na kupoteza imani yao kwa Mungu. The thirst that people are feeling in the desert is actually just a symbolism of the real deeper thirst of the spirit the people of Israel are experiencing in the desert. The people are thirsty. Not just the thirst for water, they are thirsty, the thirst for faith. Their faith
seems to have gone down, it has sunk. They have forgotten what God has done for them, completely out of his own goodness and love. Akiendelea na mahubiri yake, Askofu Mkuu Muhatia alitoa himizo kwa Wakristo kuwakumbatia wengine kama vile Yesu alivyofanya kwa kuvunja desturi ya kuwatenga Wasamaria na wanawake. First, Jesus welcomes her. Jesus breaks custom, opens his arms, engages her in conversation. Jesus is all-embracing. First of all, he embraces the Samaritans, whom Jews ordinarily avoided. But he goes a step further. He embraces this lady, and it turns out she has had a difficult life. Mhashamu Muhatia alikashifu vikali uamuzi wa mahakama ya upeo kutokana na uamuzi wake kuhusu mahusiano ya jinsia moja hapa ama LGBTQ. Aliwataka waumini kupinga uamuzi huo huku akisema kuwa hayo si maadili ya Ukristo hasa katika kanisa Katoliki. The students, you are here in large numbers, and by the grace of God you are here. Please, whatever else anybody else tells you, never imagine that homosexuality and lesbianism can be normal. It is not normal. They are not normal. They are immoral. Do you hear? They are what? Immoral. I didn't hear that. They are what? Immoral. They are immoral. So my dear students, if you find your fellow student, you are a girl, and the other fellow student is smiling at you in a strange way, tell her, I'm not cheap. Tell her what? I'm not cheap. I'm not cheap. Refuse, resist, reject the push to move in this direction. God created us, male and female, with a purpose. Male and female with a purpose. Men, be proud to be men. Women, be proud to be women. Boys, be proud to be boys. Girls, be proud to be girls. Don't try to be a boy. Unavaa vinyasa vitano ndio ukae kama mvulana. Akimalizia, alitoa mwito kwa wazazi, wanafunzi na wasimamizi wa taasisi Katoliki kuelimisha, kuhamasisha na kuwasaidia watu kumjua Mungu na kutenda kulingana na mapenzi yake bila kupotoshwa na mafunzo yanayopingana na Ukristo. Because as administrator of an institution, you can't just keep quiet with these dangers facing our young people. At least put some mechanisms in place to sensitize our young people, to give them knowledge about these things that are going on, to open their eyes to the naturality and immorality of homosexuality and lesbianism. Keeping quiet is normalizing them in our institutions and appearing to give support to them. But as a Christian, we must confront each other with the truth, the way Jesus did to the woman in the gospel reading of today, the Samaritan woman. He confronted her with the truth of her life. Nikiripotia Uvumbuzi wa Wiki, mimi ni Maureen Kimani. Na kutoka jimbo kuu la Kisumu turejee kwenye jimbo kuu la Nairobi, ambapo Jumapili iliyopita Padri Simon Mwangi aliongoza misa takatifu ya Dominika ya 3 kipindi cha Kwaresma katika kanisa kuu la Familia Takatifu almaarufu Holy Family Basilica. Kwenye utangulizi wa homilia yake, Padri Mwangi alisema kwamba mara nyingi binadamu anapomwomba Mungu jambo fulani, anataka ombi la namna hiyo litimiwe ndani ya muda mfupi. Vivyo hivyo Waisraeli wakiwa jangwani walimshinikiza Musa azungumuze na Mungu ili awape maji kwa sababu walikuwa na kiu. Ukiwa unahitaji kitu fulani, huwa tunataka tupatiwe wakati ule. Hatuna ule moyo wa kugoja, kusubiri. Hiyo ndio iliyowafanyikia wana wa Israeli. Wakasahau Mungu amewatendea makuu na mengi. Aliwatoa pale Misri, amewalisha maana, amewatendea mengi, lakini tu wamekosa kitu moja, maji. Wameanza kumtetesha. Aliongeza kwamba Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria kisimani, hakutaka tu kukata kiu yake, bali alitaka kumfanya amini katika upendo wa Mungu na uwezo wake wa kuleta wokovu na uzima kwa wanadamu. Sasa nahitaji yale maji
lakini hakuna kiu zaidi, na ndio maana Yesu anamwambia ile maji ambayo nataka kukupatia ni maji ya uhai. Alikuwa anaishi akitafuta mtu ambaye atakumkubatia, kwa maana alikuwa na wanaume kadhaa. Padri Mwange aliwahimiza Wakristo kuwa mabadiliko hayatokei pale tu muujiza unapofanyika, bali kwa jinsi wanavyotendea wengine. Alisema kuwa Yesu alileta matumaini kwa mwanamke huyo kwa sababu alitengwa, na kwa hivyo akapokea imani na kuwatangazia wengine ukweli wa Yesu. Lakini ukitaka kubadilisha yule mtu lazima uwe na ule moyo. Ni mengi ambayo huwa tunaona yakifanyika kwa watoto wetu, familia zetu, lakini tukiwakubatia unaweza badilisha maisha ya yule mtu. Hiyo ndio muhimu, hiyo ndio tu Yesu aliyafanya. Alihitimisha mahubiri yake kwa kuwahimiza waumini kuiga fadhila na imani ya utendaji katika jambo lolote wanalofanya wakati wanapotumikia Mungu. Kwa hivyo tusadiki, tuwe na ule moyo wa kusadiki. Tunaambiwa kile ambacho ni cha muhimu ni hizo neema. Na ni vizuri ukijaliwa neema, shirikiana na zile neema. Kwa sababu ukiwa haushirikiani na hizo neema, itakuwa ni bure. Kwa hivyo tuwe tunajua Mungu katika maisha yetu anakuja nusu, nasi twaenda nusu, twapatana pale katikati. Baadaye katika kanisa lilo hilo, Padre Marcel Uniweza aliongoza waumini kwenye misa ya saa 5:30. Katika homilia yake, Padre Uniweza alisema kuwa kukutana na kuzungumza kwa Yesu na mwanamke Msamaria, Yesu alijidhihirisha katika muktadha wa masuala matatu, ikiwa wa kwanza ni msafiri Myahudi akiomba maji ili kukata kiu chake, pili akiwa nabii, na tatu akiwa Masihi. There is even more, something profound about this encounter between Jesus and this Samaritan woman. We see her gradual growth. In the beginning, Jesus is simply a Jewish traveler who goes to the well. We see this in chapter 4, verses 9. Then he becomes Sir. You heard when the deacon was speaking, Sir, how can a Jew ask me for water? We have this in chapter 4, verses 11. Then later on we see that he becomes a prophet on verses 19. And then later on towards the end of the gospel, 25 and 26, Jesus becomes a Messiah. Aliongeza kuwa somo kuu ambalo Mkristo anapaswa kujifunza kutoka kwa Yesu na mwanamke Msamaria ni kumgundua Mungu na kutafuta kudumisha upendo wake. Just remember Jesus' encounter with Zacchaeus. In the Gospel of Luke chapter 19, Jesus looks at him, then asks him to come down, and he doesn't judge him. Zacchaeus feels loved, and then what does he say? Even all those I have cheated, I will give more than half of what I have. Alimalizia mahubiri yake kwa kuwahimiza waumini wafanye mambo ambayo yanaweza kubadilisha maisha yao kama vile mwanamke Msamaria alivyofanya. So as we listen to this gospel, we really see that there's something that can actually change our lives. What do we bring to the Lord today? Na kutoka jimbo kuu la Mombasa, Jumapili iliyopita tarehe 12, Padri Patrick Kazungu aliongoza ibada ya misa Jumapili ya 3 ya Kwaresma kutoka kanisa kuu la Roho Mtakatifu Mombasa mjini. Mwanzoni mwa homilia yake, Padri Kazungu aliohimiza wapendwa wa Mungu kutokata matumaini mbali na changamoto wanazozipitia. Na kama Mungu alitujua, anahakikisha kuwa ana mipango mema, ana mipango mizuri. Kwa nini Mungu unaniacha nipitie shida hizi ili hali wewe mwenyewe unanitambua? Kwa hivyo unapomlilia Mwenyezi Mungu anabadilisha historia ya mateso inakuwa historia ya furaha. Akielezea wazo la kiu katika maisha ya mwanadamu, alisema kwamba kuna kiu mbalimbali zinazoleta kutofautiana baina ya wanafamilia na kupelekea kusambaratika kwa baadhi ya familia. Wengi wetu katika maisha yetu ya familia tuko na kiu ya kukosa upendo katika familia zetu. Kiu hii inaweza kutufanya sisi kama Wakristo tuone Ukristo ni mgumu. Tuone labda mahali tumetoka hatujui tunaelekea upande gani. Kwa sababu kama familia zimekosa upendo, unakuta labda ni baba hana nafasi ya watoto, kama ni baba hana nafasi ya mama, kama ni mama hashughuliki na mambo na mahitaji mbalimbali yanayotakikana, watoto wanaumia. Hii ni kiu ambayo imekithiri katika familia zetu.
Padri Kazungu aliwataka waumini wamkimbilie Mungu ili awaondolee kiu wanazozipitia katika maisha. Wakati unapoona mambo yamebadilika katika familia, kilio kinaonekana katika familia, unamlilia nani? Wakati unapoona kiu, nimejaribu vote niwezavyo, mambo hayabadiliki, unamlilia nani? Musa anatupatia njia rahisi. Uamlilie Mwenyezi Mungu, naye atakusikia. Piga magoti, mwambie Mwenyezi Mungu, hii familia si yangu. Hii familia wewe ndio uliyenijalia. Toka jimbo kuu la Mombasa tuelekee jimbo Katoliki la Kakamega, ambapo Jumapili iliyopita ama Dominika iliyopita ya 3 kipindi cha Kwaresma, Wakristo kutoka parokia Kristo Mfalme eneo la Ambalemba walijumuika kwenye ibada ya misa iliyoongozwa na Padri Vincent Humila wa shirika la Ndugu Francisco wa Kapuchini. Mwanzoni mwa ibada ya misa, Padri Shumila alisema kuwa kila Mkristo anafaa amuombe Mwenyezi Mungu ili wawe na tamaa ya kuongea na Mwenyezi Mungu altarini, wala sio tamaa ya dunia. Sisi wote mara nyingi tuna kiu, tunatafuta maji ya kunywa, lakini Kristo anatualika kwa njia ya kipekee kupokea maji ya uzima, maji ambayo kinywa hautapata kiu tena. Tunatamaa kumkaribia Kristo, tunatamaa kwenda kwake Mwenyezi Mungu. Tuombe neema hii kila mara, tuwe na tamaa hiyo ya kuchongea altari yake Bwana. Kwenye mahubiri yake, Padri Maurice Kigame ambaye ni baba paroko wa parokia hiyo alianza kwa kuwafafanulia Wakristo mambo matatu ambayo wanatakiwa kufanya katika kipindi cha Kwaresma. Nguzo 3 za kipindi cha Kwaresma ni kusali, kufunga na kuwasaidia wasiojiweza katika jamii. Na kama tulivyosikia katika masomo yetu yote kwamba lazima tuwe na kiu ya Mungu. Tukiwa na kiu ya Mungu, tutaona haja ya kufanya chochote kile tuwezacho ili tuwe na uhusiano wa karibu sana na Mungu aliyetuumba. Aliongeza kusema kuwa ni lazima changamoto ziwe katika maisha ya Mkristo, lakini jambo muhimu ni kumtegemea Mwenyezi Mungu ili kuyashinda yote. Yani lazima changamoto tukumbane nazo, lakini waheri wanaokumbana changamoto zao ndani ya Mungu. Sasa wao wanapopata changamoto kidogo zinazojaribu imani yao, ni kana kwamba wanafikiria Mungu amewaacha, na wananungunika kabisa kwa hali ya juu, kwamba mwanadamu hata akikumbana changamoto za aina gani, akitambua uwepo wa Mungu, shida zake zitatatuliwa. Kwa maana tukifanya mambo bila. Mwishoni mwa mahubiri yake, Padri Kigame aliwataka waumini wajiepushe na manunguniko wakati maisha yanaenda mrama, kwani Mungu ndiye mwenye uwezo wa kila jambo. Tusinungunike mambo yanayohusu Mungu. Tufanye kile twaweza. Yala hatuwezi tumwachie mwenyewe aliye na uwezo na atafanya. Na hayo ndio tunayofundishwa. Tukifanya hivyo, basi Mungu atakuwa pamoja nasi. Kwa maana anajua ni nini tunachohitaji kwa wakati gani. Lakini Mungu nasi na Mungu yote yatawezekana, hata kionekana ni magumu. Nikiripotia Uvumbuzi wa Wiki, mimi ni Maureen Kimani. Na taarifa hiyo kutoka jimbo Katoliki la Kakamega yatupeleka mapumziko madogo, lakini kwako usende mbali, kwani tukirejea tunarejea na awamu ya pili ya Uvumbuzi wa Wiki hii. The word of God becomes a light for our path. You and I are called to extend a smile, to extend a work of mercy. Capuchin TV, your Catholic broadcasting ministry.
Ni mara nyingine tena ambapo mama kanisa anawaalika waumini wote kuadhimisha kipindi cha mfungo wa Kwaresma wa kila mwaka. Mwaka huu, siku 40 za kipindi cha Kwaresma ni kuanzia tarehe 22 Februari, Jumatano ya Majivu, hadi tarehe 8 Aprili, Jumamosi Kuu. Idara ya haki na amani kwenye Baraza la Maaskofu wa Katoliki hapa nchini, KCCB, inawaalika waumini wote kushiriki kikamilifu katika kampeni ya Kwaresma. Kauli mbiu ya kampeni hiyo mwaka huu ni upatanisho kwa taifa shirikishi. Kuna tafakari 5 kwa kila juma katika kipindi cha Kwaresma. Wiki ya kwanza, upatanisho. Wiki ya pili, afya ya akili. Wiki ya 3, tumaini la jamii yetu. Wiki ya 4, haki ya kiuchumi. Na wiki ya 5, elimu ya uhusiano wa viumbe na mazingira. Kipindi cha Kwaresma kinahusisha yafuatayo: 1, kupakwa majivu mwanzo wa Kwaresma. 2, kufunga. 3, kusali zaidi. 4, matendo ya huruma. 5, kwenda kitubio. Na la 6, kusali njia ya msalaba kila Ijumaa. Capuchin TV inawatakia heri na baraka kwenye kipindi cha Kwaresma. Endelea kutazama Capuchin TV, kituo tambulika cha imani na maadili Katoliki. Watumishi wake Baba, wangapi waliopo, wanakula na kusaza chakula chake Baba. Capuchin TV, your Catholic identity. The Word of God becomes a light for our path. You and I are called to extend a smile, to extend a work of mercy. Na karibu tena kwenye awamu ya pili ya uvumbuzi wa wiki hii. Kadri mavuno yalivyo mengi katika shamba la Bwana, ndivyo watumishi wengi wanavyohitajika. Baada ya safari ya malezi ya miaka mingi, hatimaye Jimbo Katoliki la Kakamega limepokea watumishi wapya. Kati yao 4 walipata daraja takatifu la upadri, ilhali 7 walipata daraja takatifu la ushemazi. Sherehe hii ilifanyika Jumamosi iliyopita tarehe 11 mwezi huu katika uwanja wa chuo cha mafunzo ya walimu cha Mtakatifu Agostino, ama ukipenda St. Augustine Teachers College, eneo la Iregi kwenye Jimbo Katoliki la Kakamega. Pokea vitabu vya sala ya kanisa. Fanya sala kuwa chakula cha kila siku. Omba kwa ajili ya wokovu wa watu wa Mungu na wokovu wako wewe mwenyewe. Je, mashemasi ni akina nani? Askofu Obanya aliwafafanulia waumini jukumu la mashemasi katika kanisa Katoliki. Shemasi basi ni nani? Shemasi ni mhudumu, ni mtumishi ambaye daima anadhihirisha kazi yake katika kuwahudumia wengine, katika kuwajali wengine. Na hii ni ishara ya kanisa ambalo linahudumia. The church remains a servant of the people. The church serves the people of God. And the sign of this service is clearly shown from the office of diaconate. The deacons, who are the servants in the church, who serve the needs of the church, of the people of God, they become always the sign of a church at service. Akiendelea na mahubiri yake yaliyosheheni hekima, aliwarai mashemasi na mapadri wapya kuwatambua wote wanaohitaji msaada wao katika kazi yao ya utume. You must always reach out to those who are in need, those who are suffering, those who are sick. You must continually identify yourself with the church when it is suffering. You must
Give them the word of hope, because that's what you are going to be told. That's what you are going to be given to proclaim. So as a deacon, you have work. You have a ministry. You have a sign to proclaim. You have a life to live. Alipiga hatua na kutaja uimarishaji wa ndoa kama jukumu la mapadri. Aliwaeleza waumini jinsi maaskofu walivyokerwa na uamuzi wa mahakama ya upeo katika uamuzi wake kuhusu mahusiano ya jinsia moja. Mapadri hawa watapewa idhini ya kuwaunganisha watu katika ndoa. Ndoa takatifu. Kwa sababu ndoa imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Na ndiyo sababu kama kanisa tunashangazwa ya kwamba ni vipi mambo yameanza kwenda, hata mambo mengine yanaidhinishwa katika nchi ambayo hayaendi kwa familia. Tunakerwa kidogo na hata zaidi na uamuzi wa mahakama ya juu zaidi ya kuidhinisha sijui mikutano, sijui naitwaje hapa, mikutano ya mambo ambayo hata hayaeleweki. Aliwataka wote kukipa kipaumbele kikundi cha mafunzo ya kifamilia katika parokia mbalimbali kama njia mojawapo ya kuimarisha familia katika karne hii ya 21. Kila parokia inatakiwa kuwa na hiki kikundi, sio kikundi, hawa watu ambao ni wa familia. Ili tuweze kudumisha maadili ya familia. Inawezekana kuishi katika familia. Inawezekana hata kukiwa na changamoto kuweza kudumisha familia. Na waomba wa Kristo tukatae mambo yale ambayo yanaletwa na watu wengine, sijui wana nia gani, na shetani sijui anatoka wapi. Mambo mengine sio ya Kiafrika, sio hata mila zetu. Aidha, aliwataka wote kuungana katika kupinga mahusiano ya jinsia moja bila kuangalia misingi ya dini. Of all Christians, of all Muslims, of all religious people, to say no to such things in Kenya. If they are happening in another part of the world, waende nao. Ikiwa ni pesa wanapatia, wakae nazo. Tukae na umaskini wetu, lakini tukae na heshima yetu kama wanadamu. Mwishowe Mhashamu Obanyi aliwapa mapadri na mashemasi wapya vyeti vya kuwatambulisha kama walipokea rasmi daraja takatifu za upadri na ushemasi. Deacon Crispin Wamalwa Abukala. Sante. Deacon Desterius Agostome Shikoli. Karibu sana. Thank you. And today, Father Benjamin Namonyo Ngoma. Asante sana. Father Justus Misango Mukoshi. Thank you. Na kwenye taarifa zaidi, Jumanne tarehe 14 mwezi huu, Askofu Joseph Mairura wa jimbo la Kisii aliongoza ibada ya misa takatifu baada ya kubarikiwa na kuzinduliwa kwa vyumba zaidi vya huduma za matibabu katika hospitali ya Kristo Mariane inayomilikiwa na masista wa shirika la Franciscan Sisters of St. Joseph. Mwanzoni mwa homilia yake, Askofu Mairura alitambua michango ya kanisa Katoliki kwenye sekta mbalimbali na maendeleo ya kijamii katika maeneo mengi ya nchi yetu. What the Catholic has done all along, even before the government of Kenya was, we were there. Aliwapongeza masista hao kwa juhudi zao kuu za kutumikia watu wa Mungu katika jimbo hilo la Kisii. I want to associate myself as the bishop of this diocese with the good work the sisters have realized here daily for the betterment of our human condition. Congratulations, my dear doctors, medical officers present, nurses, and other supporting staff in this hospital. Your new face will now be a field of quality medical services to humanity.
na akawahimiza wote kumhusisha Mama Maria katika chochote wanachokifanya kwenye hospitali hiyo ya Krista Marian. We call on Our Lady to help us draw strength from her Son, who is the healer. And at that moment, her prayers will be heard. She is the help of the sick. Call upon her. She will help. Na tukiendelea kusalia kwenye jimbo hilo la Kisii, Askofu Joseph Mairura aliongoza misa ya shukrani kwa wanafunzi waliofunzu katika shule ya upili ya wasichana Mtakatifu Teresa eneo la Gekano kwenye mtihani ya kitaifa mwaka uliopita. Askofu Mairura aliwapongeza wanafunzi hao kwa matokeo bora na kuwahimiza kuweka juhudi zaidi katika masomo yao. Talking of good education, we are here today because of the good results attained last year. The mean score of 7.9 is no mean score. It is a great score. Akirejelea somo ya siku hiyo, aliwarai wanafunzi kutilia maanani amri zake Mwenyezi Mungu popote wanapoenda. Choosing or bringing any other things that would hinder the freedom of every person, we enhance the freedom of people to do good. The commandments are there so that we can do good. So, mbali na hayo, aliwasihi waombe Mungu ili waweze kuepukana na maovu yanayowatenganisha naye. I promise you my prayers and you work hard, and I want to see a higher mean score than this one. We will celebrate even more next year if you reach that. And sister, I wish you well with your staff. I think you are serious and you will do it. You will do it. With God's help, we can get the very best here. Thank you. Mkuu wa shule hiyo Sister Mary Stella katika ujumbe wake aliwapongeza na kuwashukuru wote waliohudhuria sherehe hiyo, hasa wazazi na washikadau wote kwa ushirikiano wao. I always feel encouraged because each and every one of us takes part in one way or the other to bring up this girl child that we have here. Iliyopita tarehe 14, viongozi wa dini mbalimbali hapa nchini walihutubia wanahabari kuhusu hali ya taifa letu. Wakitubia kutoka nyumba ya ufungamano kwenye jimbo kuu la Nairobi, viongozi hao walitaja changamoto zinazolikabili taifa letu, likiwemo janga la kiangazi linalosababisha baa la njaa na ongezeko la gharama ya maisha linalowalazimu wengi kujihusisha na wahalifu. Jumanne iliyopita tarehe 14, viongozi wa dini mbalimbali hapa nchini walihutubia wanahabari kuhusu hali ya taifa letu. Wakitubu kutoka nyumba ya ufungamano kwenye jimbo kuu la Nairobi, viongozi hao walitaja changamoto zinazolikabili taifa letu, zikiwemo janga la kiangazi linalosababisha baa la njaa na ongezeko la gharama ya maisha linalowalazimu wengine kujihusisha na uhalifu. Actors are working hard despite politics-driven disillusionment and tensions that is likely to result in anarchy. The narratives being driven by political actors are weakening the basic commitment and submission to the Constitution and laws of Kenya. Katika ujumbe wao kwa kiongozi wa taifa, viongozi hao walimpongeza rais kwa uongozi wake wa uadilifu tangu achukue wadhifa huo miezi 6 iliyopita. Hata hivyo, walihimiza utawala wake kuzingatia kutoa suluhisho na kutatua matatizo ya Wakenya. We however urge the opposition to spearhead issue-based and solution-oriented approach to politics to avoid being seen as champions of anarchy. Vilevile waliwashauri viongozi wa upinzani kufikiria upya kauli lao la kuandaa maandamano na badala yake kukumbatia mazungumzo na mbinu mbadala za amani ambazo hazikiuki haki za maisha na riziki za Wakenya.
Walihitimisha ujumbe yao kwa kutoa wito kwa Wakenya wote kudhamini na kushiriki katika mchakato wa utawala wa maamuzi katika ngazi zote za serikali ili kuwafanya viongozi toka ngazi zote kuzingatia utoaji wa huduma ya maendeleo ya taifa. We need to firmly resist developing solutions, resist political and social leaders who drive divisions and bitterness, and embrace on those who focus on developing solutions for the challenge. Na kwenye taarifa zaidi, vijana takriban 100 kutoka kaunti za Nairobi na Kiambu mapema wiki hii walikutana katika kituo cha uongozi cha wanafunzi wa Kikristo ama ukipenda Christian Student Leadership Center kwenye jimbo kuu la Nairobi katika kongamano la siku 2. Mada kuu katika kongamano hiyo ilikuwa vijana kwa amani, mshikamano na maisha ya star au Youth for Peace, Cohesion and Dignified Livelihood. Kongamano hilo lilianza Jumanne tarehe 14 na kukamilika Jumatano tarehe 15. Kwenye taarifa zaidi, vijana takriban 100 kutoka kaunti za Nairobi na Kiambu mapema wiki hii walikutanika katika kituo cha uongozi cha wanafunzi wa Kikristo, Christian Student Leadership Center kwenye jimbo kuu la Nairobi katika kongamano la siku 2. Mada kuu katika kongamano hilo ilikuwa vijana kwa amani, mshikamano na maisha ya star au Youth for Peace, Cohesion and Dignified Livelihoods. Kongamano hilo lilianza Jumanne tarehe 14 na kukamilika Jumatano tarehe 15. Washiriki katika kongamano hilo waliwashukuru vijana nchini Kenya kwa kusikia wito wa kanisa na kulinda amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Waliongeza kuwa baada ya kufanikisha ujumbe wa amani na wito wa kupinga uchochezi katika kipindi cha uchaguzi uliopita, umakini umehamia katika hali ya taifa. Katika hotuba yao, vijana hao walisema changamoto kubwa zaidi nchini leo ni hisia zilizoweza kuepukika kwa ukosefu wa haki uliokita mzizi miongoni mwa jamii, kwani sheria ya Kenya imesambaratika kiasi kwamba walalahoi na wachochole hawana haki tena. Aidha, walidhibitisha dhamira zao za kuendelea kukuza amani, mshikamano na mapambano dhidi ya dhuluma za kijamii. Hata hivyo, walisema Kenya ina idadi kubwa ya vijana ambao 85% hawana ajira wala nafasi ya uwakilishi kwa walio na umri wa kati ya miaka 15 hadi 35. Hii inachangia vijana kuathirika kimawazo na kisaikolojia, kisa ambacho kinasababisha ongezeko la uhalifu pamoja na ukosefu wa amani katika nchi, hatua mbadala zisizochukuliwa. Walihitimisha kwa kuomba kuungana mkono kwa vijana kuhusisha na ujasiriamali na kuimarishwa kwa kuajiriwa ili kulinda amani na mshikamano wa kitaifa. Hapa ni tamati ya uvumbuzi wa wiki hii kutoka hapa Runinga Kapchi. Shukrani zangu za dhati kwa wote waliokita kambi hapa kuhakikisha uvumbuzi wa wiki imekufikia. Jina langu ni Arbe Bonaya. Tunaendelea kukutakia wewe mpendwa mtazamaji wa Runinga Kapchi heri na baraka ya kipindi cha Kwaresima hadi juma lijalo, Mungu akikujalia na akikujalia wewe wenyewe. The word of God becomes a light for our path. You and I are called to extend a smile, to extend a work of mercy